Hey, habari. Hii ni non-contact infrared thermometer. Ni thermometer kwa matumizi yako mbali mbali ya ofisini, nyumbani na hata kwenye pharmacy na sehemu nyingine mbali mbali. Ukiwa na thermometer hii itakusaidia kupima joto ridi la mwili ambalo kwa sasa itakusaidia zaidi kugundua wale watu wenye dalili za maambukizi wa ugonjwa hatari unaotikisa dunia. Tunapatikana kwa bei ya shilingi 1055 tu. Karibu. Hii ni Last One Store. Asante.